Hajimda. Bora kanga sibano mana aziza. Asina sina ye rihimidia rishukuria. Esukwalelo yinu hajuha ngene mashuhuli yohanduza useyini. Sote emwana hahe haja emwana wa useyini. Tamwa hahe haja haono kaya lelo gumpishwe chai ya he mwana. Yino lava nutasi ere owede hoashili. Havo zinzo ntipia mgunde ya zifanya. Na yena useyini mpaka mpakani. Insha Allah. Eka mwa benze. Insha Allah. Waduka na mwa wanike mwishiliano wana wanu. Insha Allah. Wake vazima, wake na mwishiliano na mparano wa hao. Eka mwezi mwa benze. Mwano si makoko, na tungohu wazendo vi, nevi hogo. Si habari zija, uneze mkuku, uneze nyama, si habari zija.